President Gaucho, iko kilio yangu ambao nimelia sana ya kwamba government ya Kenya imekuwa broke mpaka wakaamua wauze KICC na wauze na the first president of Kenya Jomo Kenyatta pia auzwe ndani. Sasa tunasindwa KICC na kuuza president, former president Ruto, ni pesa ngapi kwa jumla? Na mimi nasema President Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali kama ni ngumu kuja utoe baba yako hapa asihusiwe kwa Arabu. Mimi nasema Ruto hakukuwa na baba yake hii town ambayo watu wanajua, sasa aone aibu kuuza baba ya mtu. Mimi nasema kuuza baba ya former president. Unaona kuuza former president. Unaona? Wewe unauza former president. Unauza KICC. Tunaweza kubali basi KICC na hata KICC. Watu wakikuja hapa imeleta hata mpaka pesa ya Kenya iko na KICC. Pesa ya Kenya yenyewe. Si 1000 iko na KICC. Sasa tutatoa KICC toke kwa Kenya tuweke picha ya nani, ama itawekwa kati, itawekwa huku katikati. Mimi nasema President, former President Uhuru Muigai Kenyatta, uja toa baba yako wa kutolee, ama wewe mwenyewe piga bei ya baba yako, si eti mtu mwingine akuja auze baba ya mtu na yeye baba yake hakuna mtu anajua. Mimi naambia Ruto, hakuna haja uuze baba ya mtu na wewe hakuna mtu anajua baba yako. Na tunasema hata kama umedharau watu sana, hata kama mmedharau Uhuru Muigai Kenyatta sana, kwa nini muuze baba yake? Kwa nini muuze baba yake? KICC ndio symbol ya Kenya. Mtu akitoka usiusago anasema tukutane KICC, ama tukutane ambassador, ama archives. Unaona? Kila mtu akitoka shago lazima apige picha hapa. Eti leo hapa inataka kukontroliwa na Waarabu, wanataka kukontroliwa na China, wanataka kukontroliwa na wazungu wa kutoka Taki ambao tujui. Ruto siukue na aibu. Na mimi nasema kama mtaki KICC, then toleni Uhuru former president baba yake apeleke kwa Ugatundu. Kama ni ngumu muache Uhuru Kenyatta akuja auze baba yake former president. Na mimi nasema kama Kenya saa hii watu wa bank wale walichukua loan bank, sahi rates za bank imeongezwa. Watu sahi kama ulikuwa umechukua loan, ujue loan yako, pesa yako sahi, watu wengi ni vitu zao inakuwa auction. Watu wa bank wanachukua vitu za watu. Watu walichukua loans wanachukuliwa vitu zao. Ruto, Kenyans wamechoka. Kenyans wameisha. Kenyans hawana kitu ya kusmile about, especially vijana kutoka ghetto. Kama watajiri wanalia na wale vijana wa ghetto. Sahi ukienda kwa kila mtaa, vijana wanadunga watu visu. Vijana wana kazi. Uhuru Kenyatta alitengenezea kazi mtaani. Tulikuwa na kazi mtaani. Raila Odinga katengeneza kazi kwa vijana, yeye na Kibaki. Eti huwa kuna kazi moja ambayo ameprovide kwa vijana. Sasa hivi vijana wanadunga watu visu. Sasa hivi vifo zimekuwa mingi. Kifo imekuwa mingi. Wizi imekuwa juu. Mimi naambia wewe kama president wa ghetto, Mr. President William Ruto, onea Wakenya huruma. Wakenya wana kitu ya kuchekelea. Watu wanachoka, watu wanashindwa. Hii nchi itaisha lini? Ama itaushwa lini? Sasa Wakenya wamekaa wanaona. Na sisi tunasema ulisanyang'anya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kura ukakuwa president. Please, siwekea watu wa Kenya maisha kuwe rahisi. Kwa nini wewe utajirike na Wakenya huko wanakosa kitu ya kukula? Kwa nini nyinyi mtajirike Wakenya wanakosa kupeleka watoto wao school fee? Kwa nini nyinyi mtajirike watu wa university wamekosa kulipa school fee? Mr. Ruto na timu yako. Mimi nashindwa. Ukiuza baba ya mtu, ukiuza Kenyatta na hii KICC, ndio itafanya sasa Kenya iendelee vizuri ama Kenya itamaliza madeni? My friend, wewe pia chukua sanamu ya baba yako utuletee hapa tuone kama wako na sura ya wao, watu watanunua. Uacha kununuza sura ya baba ya mtu. Baba ya Uhuru Kenyatta tunamheshimu kwa sababu alikuwa jela akakufia wa Kenya. Vile tunaheshimu Ugingo Dinga, au ni watu wanafaa wa respectiwe, si tena ukuje upige bei yao. Na mimi nasema wa Kenya, Raila Odinga alikopea time. Mulisema tunaandamana, tunaribu vitu za watu. Sasa hii tumewacha ukontrol economy. Mulikuwa mnasema Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wanaribu economy ya Kenya. Sasa hii tumenyamaza, tufanye maandamano. Sasa hii sasa tufanye maandamano. Sasa wewe ni kuuza mali ya Kenya, unauza Kenya pipeline, unaweza mpaka baba ya mtu, baba ya Uhuru, unakuja hata mabibi zetu kesho utauza. So wa Kenya, nyinyi msipochunga, bila mimi niko na bibi mzuri, naona ikiuzwa. Sasa hii wa Kenya wamechoka na vijana wamepoteza hopes na nchi hii. Na mimi naambia vijana, hii ndio maana kupiga kura eti mnapiga tu. Eti unapiga kwa sababu ya ukabila na chuki na ufitina. Ona mali imetoweka. Sasa hii vijana wana kazi, vijana ni kukunywa pombe, mnatengenezewa fake ili waulewe haraka. Sasa hii pesa ni Sudi, Ruto, wakina Kipchumba wanatengeneza na wakulilia jina ya Uhuru Kenyatta. Mimi nasema, mimi nakuomba President William Ruto, tafadhali, ukiamia kuuza KICC, wacha wa Kenya tutafute contractor akuje ang'oe Kenyatta,
apeleke Gatundu ama tumungowe tumpeleke Raila Odinga hako na place anaweza weka Kenyatta. Ama Uhuru Kenyatta tafute mali ya kuweka Kenyatta. Lakini kuwa na Wakenya na kuwa na aibu na baba ya mtu. Wewe tumekubali tafuta statue ya baba yako uza. Lakini baba ya mtu usiuze. Lakini mimi nasema youth, this time round lazima mfunguke akili. This time round mliambiwa bari ubabaya ya Raila, mkaambiwa Kalonzo ni muoga, mkaambiwa sijui Oparanya ni nini, mkaambiwa mambo mingi kuhusu Azimio. Leo si mmewaramba na inawasumbua. Sasa unaona ukabila, unabai unga kama Mjaluo, unabai unga kama Mluya, unabai unga kama Mkalenjin, unabai unga kama nini? Hakuna nini. Hii ndio serikali mpaka trust imepanda. Watu wanaosha trust kwa hii serikali ya Ruto, unamaliza na trust unaosha tena kwa sababu huna pesa nyingine ya kununua. Inamaanisha watu wengi wanakubali hata ukimya waue. Unaona? So mimi nasema William Ruto badala utupeleke kishakayola ola ya kutuua polepole, afadhali utuue live. Na sisi tunasema kama utasucceed kuuza Kenya, kuuza hii, kuuza KICC na baba ya mtu, to make sure ya kwamba deni ya Kenya imeisha kwa sababu umesauza baba ya mtu na umeuza president ambaye alipigania nchi. President ambaye alipigania nchi hii yeye kama kuna Oginga Odinga. Najua ukianza kumkimaliza kuuza Kenyatta unaenda kutafuta picha ya Oginga uuze. Ukimaliza kuuza picha ya Oginga utaenda kwa Dina Nkimathi. Ukitoka kwa Dina Nkimathi unakimbia kwa Tom Mboya. Hizo statue zote tunajua inaenda kuuzwa. Na mimi nasema wa Kenya lazima sasa mjue kabila haitusaidii mahali. Mimi naambia baba Raila Odinga walisema wewe ni mchawi, wewe ni mganga, Kalonzo ni muoga, nyinyi kaeni home mtulie. Wakenya mkitaka nyinyi wenyewe mtoke without Raila Odinga na Kalonzo mzio kuja maandamano. Nyinyi wenyewe mjitokeze na mtoke nje or else mtakupa na stress kwa mlango. Wale walichukua loan, mjue sasa hii pesa zenyu, manyumba zenyu zinaenda kuchukuliwa, magari zenyu zinaenda kuvutwa na watu wa auctioneers. Unaona? Sasa hii Maluta ameweka inchi. Mlikuwa mnaimba oh oteretene sijui nini na Kikuyu mingi mkisema oh Raila ni mgoroki. Sasa hii mgoroki bishop ndugu ya Yesu Kristo ameanza kuuza vitu zetu Kenya hii. Baba ya ndugu ya Yesu Kristo. My friend, next time ukipiga kura mtapiga not because of tribalism, lakini mtaangalia nani anaweza kuokoa Kenya. President Uhuru Kenyatta na appeal kwako. Kuja uchukue mtu baba yako peleka huko. Asante na Mungu awabariki.